So many space bodies in our box. It was a really emotional game. Very tough place to come, obviously, incredible atmosphere, stadium, and a great team to play against. 3-0 up, you're in control of the game. You come in the second half, and we're dominating the game and creating chances. And then, yeah, an individual error happens that clicks something. It puts a wrong message in your brain, but I think we started to deal with the situation better. Another one, and then it's game on. And they have the players. And ni Mikel Arteta anazungumza hapa mara baada ya kuichakaza vikali Tottenham Hotspurs katika mchezo wa North London Derby, derby ya kaskazini mwa jiji la London pale Uingereza, katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza, anazungumzia EPL. Anaeleza kwamba ni ushindi muhimu na ana imani ya kwamba chochote kinaweza kutokea kabla ya msimu kutamatika. Inawezekana Arsenal Football Club ikaweza kutoa taji la ligi kuu soka nchini Uingereza, ingawa Manchester City imeonekana kuwa serious kweli kweli. Ingawa Manchester City imeonekana kuwa wako serious, na hii ni mara baada ya timu yao kuweza kuendelea kufanya vizuri, kuweza kuendelea kujivunia pointi tatu. Wameichakaza Nottingham Forest kwa mabao mawili kwa sifuri katika mchezo uliopita. Goli likiwa Kimiani na Gravioli, na goli la pili la Nottingham Forest likiwa Kimiani na Erling Haaland, jini wa magoli. Na system around inaifanya Manchester City kuwa na advantage kubwa ya kuweza kutoa taji hilo, na lakini of course ni nyakati ambazo Arsenal pia wanahitaji